mohiki wakoro akiuga. Every disappointed na boy child. Matogoretio ni modogo itoje gawa digital. Muna tu disappoint. Nagitumiki ya mohiki yoyo akoro akiuga ne disappointed neki. Sodo akoreto aki express. Concern ishi yake. Shia kugati. Arata anake. Kana jeshi. Matikora kuwa make maka. Murata wao aradetio. Titori ya muhiki agekora. He akwira ehe. Neturabiri ya kudete na DJ ya kwira. Guy. Osio. Ne haku. Girl child. Gukero ne makora kuwa naka. Naka koro we. Gako jali arata ao. But men don't care. You don't care. Rafiki yako ana date nani? Omothi akureheraga yako kauga hii akisini karembo. Wewe si umetafuta mali. Ai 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 toto. Meta kwa gira. Ati toto nimeweza. Roshi yako kanoge agasejia. Mukabereria ninge kuhebelia ucio mukimwiraga ha. Hapa umegonga jackpot kidogo. O murato ucio agasejia. Mukabele liko mwira, akisi ni mrembo. Ai, hapa nayo umegonga jackpot. Rosio rogi ana change. Mbona muna kuenga hivyo wanaume by the way? Na murata wama by the way re. Kana murata ora ako jari re. Ne boy shalda kana ne girl shaudi. Nani careful by the way na nani careless? Who cares less in your life? Is it the boy shalda or the girl shaudi?